fundisho letu leo jioni ni historia kufika kileleni utaangalia haya mambo makuu ambayo makundi mawili yanazuka na baadaye kunakuwa na mgongano na moja hapa ni wachache sana na hawana sehemu yoyote hapa kwa hivyo walicho wa, nacho ni imani ufunuo 18:1 hadi ine inasema baada ya hayo nalimwona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni alikuwa na uwezo mkuu na dunia y kukamulikwa na mng'ao wake basi akapata sauti akisema babiloni imeanguka sasa umekuwa makao ya mashetani na mapepo wachafu na ndege wachafu na wakuchukiza maana mataifa yote yamekunywa mvinywa wa ghadhabu yake wafalme wa uzinzi wa dunia wamefanya uzinzi naye na wafanyabiashara wa dunia wamejitajirisha kutokana na nasa zake zisizo na kipimo kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema watu wangu ondokeni kwake ili msishirikiane naye katika dambi zake msije mkaipata adabu kabla ala mambo ya mwisho kufanyika watu wanaitwa waweze kutoka katika mfumo wa babiloni ambayo tumeizungumzia katika mafundisho yetu na baadaye mwisho unakuja isaya 245 inasema dunia imetiwa unajisi na watu wake wameacha kutii sheria wamevunja amri na kuvunja agano la milele hivyo ndivyo wame, wamefanya tumeangalia jinsi walivyofanya tuliangalia jinsi sheria ilibadilishwa jinsi wakatoliki wanasema kwamba wakujua biblia na hawajali kwamba watabadilisha sheria na basi mgongano utakuwa kati ya wale wanaotii sheria na wale ambao hawatii ufunuo na mbili unasema hebu mafungu haya ambayo tumezungumzia hapa yani mafundisho haya yanazungumzia sura za mwisho za ufunuo lakini zitajazwa na mafungu mengi kutoka katika biblia kuonyesha picha nzima hebu anayezidi kutenda dhambi azidi kutenda dhambi aliye mchafu azidi kuwa mchafu atendaye haki azidi kutenda haki na aliye mtakatifu azidi kuwa mtakatifu tazama naja na upesi na zawadi yangu hii pamoja nami nitampa kila mmoja sawasawa na kazi zake kwa hivyo mungu anaenda kumhukumu mwanadamu na hivi karibuni amri itatolewa ambayo inasema kwamba imekwisha hivi sasa na hivi karibuni waliochagua kwa ajili ya haki watafunikwa na walaochagua kufanya maovu wamefanya uamuzi wa milele wakati wa majaribio inafikia mwisho hebu tuangalie mfano wa misri ambayo inatuambia mambo ambayo atafanyika katika siku za mwisho farao akasema tazama watu wa nchi hii ni wengi nanyi mnawafanya kupumzika kutokana na kazi zao kutoka tano, -tano. ni fungu la kushangaza farao anamkemea musa kwa kuwafanya watu waweze kupumzika na neno pumziko pale ni neno shabat ni kwa maneno mengine ni kwamba farao anasema kwamba nyinyi mnawafanya watu washbat kutoka katika kazi zao yani kutunza sabato yani mnawafanya watu watunze sabato kwa hivyo farao akasema hamtatunza sabato mtafanya kazi na akaongeza kazi yao maradufu akasema hamtapewa nyasi ya nyinyi wenyewe hamtapumzika mungu aliwajibu kwa nini wakati faraoali unda sheria ya kuzuia watu wa mungu kutotunza sabato nini ilifanyika kukawa na mapigo kisha nikaona ishara nyingine mbinguni kubwa na ya kushangaza palikuwa hapo malaika saba wenye mabaa makubwa saba ya mwisho ya mwisho kwa sababu ghadhabu ya mungu imekamilishwa ufunuo 151 ni kusema kwamba kwa wakati huu baada ya sheria hizi kufanywa na baada ya kutoa amri mapigo yanakuja katika misri amri ilifanyiwa kuzuia watu kutotunza sabato na sheria hii ilipotekelezwa mapigo yakaweza kushuka zilikuwa kumi kwa sababu ilikuwa ni mfano kuna saba sasa hivi ya mwisho na inamaanisha kwamba haya mapigo hayawagusi haya watu wa mungu na baadaye kutakuja mwisho wa dunia na swali ni kwamba mwisho utakuaje biblia inafundisha nini na dunia inafundisha nini tutaangalia kwamba dunia inafundisha kinyume na kile biblia inafundisha na ni hali ya kushangaza adhabu na uharibifu na swali ni je kuna tumaini ndio kuna tumaini ndiposa tuna tabasamu tito 2:15 nasema tukiwa tunangojea siku ile ya heri tunayoitumainia wakati atakapotokea utukufu wa mungu mkuu na mwokozi wetu yesu kristo hiyo ndio tumaini tulilo nayo hiyo ndio suluhisho ya tatizo je itakuwaje wakati yesu atakaporudi unajua kuna mafundisho mengi pale duniani na watu wanasubiri kuja kwa masihi unapoenda israeli siku ya leo na uende katika nje ya milango ya dhahabu utaangalia makaburi yaliyopale kwa sababu wanaamini kwamba masihi atakaporudi ataingia katika milango hiyo ya dhahabu na milango itafunguliwa na waliokufa watafufuliwa na wao ndio watakuwa wa kwanza kuingia katika mji M mlango huu unaelekeza katika msikiti ule ambayo Muhammad anadhaniwa kwamba alipaa mbinguni kule Dome of the rock wayahudi wanamsubiri masihi na kila mtu anazungumzia milinia ya amani je umewahisikia kuhusu milenia ya amani hakuna dini hata moja ambaye haihubiri kuhusu mambo hayo ila tu moja tu moja tu kwa hivyo nini inafanyika wakati yesu anaporudi kumbuka biblia inazungumzia kuja kwa kristo mara nne ya kwanza alikuja kama mtoto kuja kwake mara ya kwanza alikuja kama mtoto mtoto atazaliwa na bikra na mafungu haya yote kwa biblia ya pili anakuja kwa yule mzee wa siku danieli saba na alimwona mmoja kama mwanadamu akija na mawingu ya mbinguni kwa yule mzee wa siku na danieli anamtazama tukio hili la mbinguni wakati huo pembe ndogo inazidi kufanya mambo zake katika ulimwengu huu kwa hivyo yesu aji katika ulimwengu huu katika sehemu hii ni kubadilika kwa matukio mbinguni yesu anaenda kupokea nguvu na uheshima na utukufu na majaribio yanaenda kufikia mwisho katika mambo haya na baadaye anakuja kwa utukufu mara ya pili na baadaye mwisho anakuja kurejesha ulimwengu na kusimamisha ufalme anakuja mara nne na lazima uweze kusoma kwa makini wayahudi walipuuza hii kwa sababu walikuwa wanasubiri hili hapa walikataa hii hapa na walipuuza hii hapa walikuwa wanasubiri kusimamishwa kwa ufalme lakini lazima uchukue mambo haya vyema ili uweze kuelewa ni nini biblia inayosema sio rahisi hautasoma tu kwa juujuu na kusema kwamba kila kitu cha urejesho kitafanyika hivyo ndivyo dunia inavyofanya isaya kwa hivyo bwana mwenyewe atawapa ishara bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana na ataitwa imanueli yani mungu pamoja nasi je ilikuwa inazungumzia nini hii bila shaka ilikuwa inazumia kuja kwa mara ya kwanza alipokuja kama mtoto walipuuza bikra atachukua mimba atamzaa mtoto wa kiume naye ataitwa emanuel maana yake mungu yu pamoja nasi Mathayo kwa hivyo katika kuja kwa mara ya kwanza yesu alilipa gharama ya dhambi je aliondoa dhambi hapana angalia katika gazeti zenu na katika televisheni hajaondoa hajakuja kuondoa bali alikuja kulipa gharama lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu alichubuliwa kwa maovu yetu adhabu aliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake na kwa majeraha yake sisi tumepona isaya 5 je wayahudi walikubali fungu hili hapana walitazama wali juu tu kwa sababu walikuwa wanasubiri kitu fulani kitimie lakini hawakutaka kupata fasili ya biblia kwa nini basi anarudi tena yohana kminnn nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi jambo hili lafaatulirudie isingekuwa hivyo ningeliwambia kwenda kuandalia makao nikisha kwenda na kuandalia makao nitarudi tena na kuwapokea kwangu ili nilipo nanyi muweze kuwepo pia ni jambo zuri kuhusu mungu nilipenda picha hii kuhusu mungu kwamba anajali na anataka tuwe mahala ambapo yeye yupo hivyo ndivyo atakavyorudi hiyo ndio sababu ya kurudi kwa nini anarudi ili aweze tuweze kuwa sehemu alipo ili kutupokea kwake kuna kupokelewa ambacho itakuwepo na ni vizuri tujue jinsi atakavyorudi kwa sababu biblia inasema kwamba jihadarini maana makristo wa uongo wamekuja ulimwenguni biblia inasema wazi hivyo atarudi namna gani hivi ni vigezo vya biblia inasema kuja kwa mara ya pili itakuwa ya dunia yote itaonekana duniani kote je wammo wanafundisha hivyo hapana tazameni yuaja na mawingu na kila jicho litamwona ufunuo moja saba kila jicho litamwona inamaanisha kwamba hakuna mtu ambaye hatajua kwamba amekuja je inaendana na ule unyakuzi wa siri kuna tatizo hapa kutawako wanasema kutakwako na unyakuzi wa, wa, wa siri lakini hamna siri hapa maana kama vile umeme uangavyo toka mashariki hadi magharibi ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa mwana wa mtu 2427 je kuna siri hapa sidhani kama kuna siri itakuwa ya wazi itaonekana katika dunia yote atakapokuja biblia inasema kwamba anakuja na mawingu inamaanisha nini inamaanisha kwamba atakuja wakati ambapo kuna nyesha huyafanya mawingu kuwa gari lake kubwa zuri na hupanda kwenye mabawa za upepo zaburi m4 ta lazima tupa, tupate mlinganisho wa kihibrania hapa mawingu ndiyo magari yake magari ya mungu ni makumi maelfu na maelfu ya maelfu ya malaika bwana amekuja kutoka sinai kuja katika patakatifu pake yani kitabu cha Zaburi 68:17 kwa hivyo mlinganisho wa kiebrania inatufundisha kwamba yesu atakuja na malaika wake kwa hivyo anapokuja atakuja na utukufu na malaika wake wote na je wangapi watamwona kila jicho litamwona kama umeme kutoka magari, mashariki hadi magharibi ndivyo itakavyokuwa kuja kwa mwana wa adamu watamwona mwana wa mtu akija juu ya mawingu ya angani mwenye nguvu na utukufu mwingi unaangalia picha hii inamaanisha kwamba yesu anakuja na malaika wake hivyo ndivyo inavyomaanisha bwana atakapoonyeshwa kutoka mbinguni pamoja na malaika wake wenye nguvu moja saba lazima tuwe na mafungu haya yote moja baada ya nyingine ili tusije tukadanganywa na tuweze kuelewa nini ambacho kitafanyika anaporudi Mathayo 25:31 wakati mwana wa mtu atakapokuja katika utukufu wake na malaika wote wakiwa pamoja naye hapo ataketi juu ya kiti chake cha enzi cha utukufu kwa hivyo yesu anaporudi malaika wote wapo pamoja naye wangapi wanabakia mbinguni hamna hata mmoja wote wanakuja duniani hapa yaani mabilioni na mabilioni na mabilioni ya malaika jambo ambalo halijawahi onekana jambo kubwa itakuwa jambo hili mtu atakapokuja kwa utukufu wake na utukufu wa baba na wa malaika wote inamaanisha nini je fikiria kuhusu utukufu wa baba atakuja na utukufu wa baba ikiwa mtu hawezi mwona mungu na kuweza kuishi akiwa na dhambi je itawafanyia nini watu ambao wamekataa kuachana na dhambi itakuwa tatizo na wale je ambao wameokolewa je tumaini lao la kupona ni ipi yesu kristo waweze kufunikwa na haki yake hiyo ndiyo tumaini lao tu kwa hivyo atakuja na utukufu wa baba na malaika wake wote pamoja naye idadi yao ni kumi elfu mara kumi elfu na maelfu juu ya maelfu ufunuo tano kumi na moja itakuwa ni jambo kuu tukio kuu wakati yesu atakaporudi matendo moja, moja. enye watu wa galilaya mbona mnasimama mkitazama angani yesu huyu ambaye amechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni atakuja tena hiyo hiyo, hiyo mlivyomwona akienda mbinguni je alichukuliwaje juu pamoja na malaika walitazama akienda juu na yesu huyo huyo atarudi hivyo hivyo sio kama mapepo kwamba aliyesema kwamba njo ukatie mkono wako hapo na upande wangu namwone kwamba mimi ni halisi huyu ni yesu halisi anayerudi tena kwa hivyo itakuwa itaonekana duniani kote kuja mara ya pili itasikika wathesalonika wa kwanza kumnsit anasema kwa sababu bwana mwenyewe atashua kutoka mbinguni kwa sauti kuu na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya bwana kila mtu atamsikia na hata walio visiwi watasikia kwa hivyo kwa walio na matatizo ya kusikia hii mtaisikia hata waliokufa wataisikia na vanko usijali utaisikia kuja mara ya pili itasikika naye atawatuma malaika wake wenye taretla kuvuma sana nao watakusanya wateule wake kutoka pande zote za dunia toka mwisho huu wa mbingu hadi mwisho huu Mathayo 24:31 je nani atakusanya watu wa mungu je kuna siri kuhusu jambo hili hapana itakuwa ni tukio kuu na waliookolewa watakusanywa kutoka kona zote kuna kigezo hapa muhimu kwamba hata gusa dunia hata gusa dunia ndipo wale waliokufa katika kristo watafufuliwa kwanza kwa hivyo kuna kufufuliwa kwa wafu lakini ni ufufuo wa wale waliokufa katika kristo watafufuka nasi tulio hai kwa hivyo kuna wale wanaoishi pamoja na kristo tutanyakuliwa juu pamoja nao kwa hivyo waliokufa pamu pamoja na kristo wanafufuka na walioishi pamoja na kristo wanafufuka tutanyakuliwa juu pamoja nao mawinguni ni kusema kwamba malaika ambao wamewakusanya je malaika watafanya nini nao kukutana na bwana hewani hiyo ni kunyakuliwa lakini sio kunyakuliwa kwa siri ni kunyakuliwa kwa kelele nasi tutakuwa na bwana milele wa kwanza ine 16, 17. lazima tusome biblia vyema ili yesu atakaporudi kila jicho litamwona gusa dunia atatuma malaika zake kuweza kukusanya watu na sauti yake itawafufua waliokufa pamoja na kristo na wataweza kukusanywa na malaika watawachukua juu na kumlaki bwana angani hata gusa ulimwengu huu kwa hivyo unaposikia kwamba yesu yuko hapa ama pale ama katika chumba cha ndani mtasema nini msiende pale huyo sio yesu mathayo 7 nasema basi wakiwambia tazameni yupo jangwani msiende huko au tazameni amejificha ndani msisadike hiyo ni rahisi msiamini ikiwa mnajua kweli maana kama vile umeme wangavyotoka mashariki hadi magharibi ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa mtu matao 7 ni, ni wazi kabisa biblia haichezi hapa mtu yeyote asifanye makosa kwa, jia, kwa jambo hili kuna nyingine hapa nini itafanyika anaporudi mara ya pili dunia inafundisha nini kwamba kila mtu atabadilishwa na kila kitu kitakuwa vizuri biblia isemi hivyo kabisa hadi sasa kufufuliwa kwa wenye haki kuna kitu ambacho kitafanyika wakati yesu anaporudi naye bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni kwa sauti ya malaika mkuu na kwa sauti ya tarumbete ya mungu ndipo wale waliokufa katika kristo watafufuliwa kwanza wa kwanzas wafu wanafufuka wale walio katika kristo ufunuo ishirini tano hadi sita inasema kwamba kuhusu wengine lakini wafu wengine hawakuishi tena hadi siku zile elfu moja zilipotimia je wale wanaokufa wengine wanafufuka baadaye baada ya miaka elfu moja hivyo ndivyo biblia inavyosema kwa hivyo kuna fufuo mbili ufufuo wa kwanza ni walio na haki ufufuo wa pili ni wa wale ambao wasio na haki lakini kwa kati ya fufuo mbili hizo ni miaka elfu moja je dunia inafundisha hivyo hapana heri yule aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza je hiyo ina mantiki je ufufuo gani ikiwa umekufa unapenda uwe ndani ni maana ni, ni ya kwanza ya pili ina matatizo kwa hivyo lazima tuwe katika ya kwanza ufunuo ishirini tano sita nani yupo katika ufufuo wa kwanza wale waliokuwa ndani ya kristo ukweli wa mambo kwa hivyo wenye haki walinaoishi nini kinawafanyia hawafufuliwi wanasubiri kwa hivyo tunaweza kuwa hata sisi miongoni mwao nini nafanyika kwao wakorintho 1553 52 nasema kwa nukta wakati wa mbiu ya mwisho yesu anaporudi maana mbiu itakapolia tumesikia hayo wafu watafufuliwa katika hali ya kutoweza kufa tena na sisi tutageuzwa maana ni lazima kile kiharibikacho kivalie kile ya kutoharibika mwili uwezao kufa ujivalie hali ya kutokufa kwa hivyo kuna mbadiliko kitu ambacho kinakufa kinatoweka ikiwa una meno yako yameondolewa yatajazwa na utapata mapya na mambo yote yatabadilika na hakuna kufa tena jambo kubwa hilo nini kinafanyika tena wa filipi ta mazungumzo yetu na yawe yale ya mbinguni ambayo kwayo tunatazamia mwokozi wetu bwana wetu yesu kristo atakayebadilisha mili yetu ya kufa ikiwa unadhani kwamba sisi tuko wazuri ili iweze kufanywa mwili ya utukufu wake jambo hili ni kubwa mungu atatupa mili kama yake jambo kubwa hili jambo kubwa mathayo 1349 anasema ndivyo itakavyokuwa mwisho wa wakati malaika watatokea watatenganisha watu wabaya kutoka kwa wazuri na kuwatupa hao wabaya katika tanuru ya moto huko watalia na kusaga meno kwa hivyo inamaanisha nini mathayo 13:49:50 kitu cha kwanza tunaonaona hapa kuna utengano na na sio kuwa katika sehemu nzuri kama we ni mbaya sio nzuri kwa hivyo waovu wanafanyia nini ni fundisho ambayo ni ngumu ambayo lazima tuweze kujifunza ni mafundisho mawili ambayo tutachukua ili, ili tuweze kujua hebu tuangalia kisha wafalme wa dunia wakuu majemedari matajiri wenye nguvu kila mtumwa na mtu huru wakajificha mapangoni na kwenye majabali milimani kwa hivyo kuna vikundi viwili katika ulimwengu huu yesu anaporudi kikundi kimoja inasema kwamba huyu ni bwana ambaye tulikuwa tunamsubiri malaika wanaenda wanawakusanya na wanawafanyia nini wanawachukua juu na kumpata bwana angani na wengine wanakimbia kwa ajili ya maisha yao na kujificha mahala ambapo wanataka na ni nane na ni watu wakubwa na ni matajiri na hawa watu wote wanaosema kwamba wanaosema watakao kuwa washindi lakini watakuwa kwenye matatizo wakiambia hiyo milima na hayo majabali tuangia kweni mkatufiche mbali na yeye aketie juu ya kiti cha enzi na kwa sababu siku yake maalum ya ghadhabu imefika nani awezaye kuikabili ufunuo sk 57 hawa watu wana uoga mkubwa jambo la kushangaza je umefikiria jambo hili kwamba wanachagua milima badala ya bwana nini kinafanyika kisha ishara ya bwana wa mtu itaonekana angani na hapo makabila yote je itafurahia kwa sababu bwana atakuja kurejesha kila kitu na kutakuwa na milenia ya amani na kutakuwa na matatizo hapana isemi hivyo kamwe aisemi hivyo mathayo 24:30 inasema yatalia watamwona mwana wa mtu akija juu ya mawingu ya angani mwenye nguvu na utukufu mwingi Hakutakuwa na furaha hapa tazama bwana anakuja na maelfu ya malaika wake watakatifu kutoa hukumu juu ya binadamu wote kuwa hukumu wote kwa ajili ya matendo yao maovu waliotenda na kwa ajili ya maneno yote mabaya ambayo watu waovu walimkashifu nayo unajua katika hotuba zetu tuliita mashambulizi jumla dhidi ya nani dhidi ya yesu kristo na tuliangalia mambo mabaya ambayo wamemsemea yeye na kuna siku ya hukumu ambayo inakuja na wanadhani kwamba watakuwa washindi lakini fungu hili nasema kinyume yuda 1415 wanasema ipo wapo kwenye matatizo watahukumiwa katika hukumu na hakuna haja kufurahia hakuna kubadilika hapa kuna hukumu hukumu tekelezi siku ya bwana iko karibu iko karibu na inakuja haraka sikilizeni kilio katika siku ya bwana kitakuwa kichungu hata shujaa atapiga kelele ni siku ya asiria, asira kubwa na ni siku ya kulia siku ya utusitusi siku ya mawingu na giza nene 5 naye anayefundisha fundisho duniani jemwasikia watu wanafundisha haya kanisani hapana hakuna mtu anayefundisha haya hivyo ndivyo biblia inavyosema soma biblia yako watesalonikawa pili2nasema hapo ndipo mwovu atakapotokea aliyebadilisha sheria ya mungu atawekwa wazi nini namfanyikia nini nayomfanyikia yule aliyejaribu kubadilisha neno la mungu alisema kwamba anaweza kubadilisha za kristo. nini namfanyikia hebu tuone lakini bwana yesu atakapokuja atamuua kwa punze ya kinywa chake na kumwangamiza kwa mngao wa kuja kwake wa2 hii ni neno gumu sana neno zito sana hivyo anaweza kuwa na kinywa kipana sasa hivi lakini hata kuwa na kinywa kipana kwa muda mrefu 25:33 wakati huo hao waliowawa na bwana watatapakaa kila mahali kuanzia mwisho mmoja wa dunia hadi mwisho mwingine hawataombolezewa wala kukusanywa au kuzikwa lakini watakuwa kama mavi yaliyoenea juu ya ardhi hii inazungumzia kuhusu kurudi kwa kristo mara ya pili unaposoma gano la kale yeremia hiyo 25:33 kwa hivyo kwa nini hawatazikwa hakuna mtu wa kuwazika kwa nini hawatakusanywa kwa sababu hakuna mtu wa kuwakusanya je wale ambao wangefaa kuwazika wako wapi wameshachukuliwa na sio kwa siri je inaendana sawasawa na biblia nasoma tu biblia hapa nitaharibu kila kitu kutoka katika nchi asema bwana nitamharibu mwanadamu nitaharibu ndege waangani samaki wa majini na kutia vizuizi kwa waovu nitamfutilia mbali mwanadamu kutoka katika nchi je wanyama walitenda dambi kwa nini mungu anawafutilia mbali pia unajua kwamba wanyama kupitia dhambi wanateseka na wanyama wamedhoofika na kuwa na ugonjwa ikiwa utaangalia katika wanyama utagundua kwamba wanyama walikuwa wakubwa zamani lakini kila kitu ilikuwa kikubwa kuliko sasa najua kwamba hakuna mbu aliyeteguka wakati huo si dhani kwamba kuna wanyama ambao waliteseka wakati huo kama sasa kwa neema za mungu mungu atamaliza kila kitu kuhusu umbaji kwa hivyo nini kitabakia katika ulimwengu huu ambacho kitakuwa hai wakati yesu anarudi hamna chochote lakini kuna kitu ambacho nitawaambia hivi karibuni kwa hivyo kila kitu kitaangamizwa je hiyo inaonekana know, kama kitu ambacho kinahubiriwa pale nje hapana zaburi bwana yuko mkono wako wa kuume atawaseta wafalme siku ya gadhabu yake atawahukumu mataifa akilundika mizoga na kuwaseta watawala wa dunia nzima Zaburi kumi, kwa hivyo nini kitafanyika kwa watu hawa waliokuwa na vinywa vipana dhidi yake watakufa hakika yeremia ene, tatu, nilitazama dunia nayo haikuwa na umbu tena ni tupu niliziangalia mbingu mianga haikuonekana nilitazama milima nayo ilitetemeka vilima vilitetemeka nilitazama wala watu haa kuwepo kila ndege wangani alikuwa ameruka zake je unaangalia kuna kuambatana hapa nilitazama hata nchi iliyokuwa imestawi vizuri imekuwa jangwa miji yote ilikuwa magofu mbele za bwana mbele ya sira yake kali vivyo ndivyo bwana asemavyo nchi yote itaharibiwa ingawa sitaiangamiza kabisa kwa hivyo dunia itaombolezwa na mbingu zilizo juu zitakuwa giza kwa sababu nimesema nami sitakuwa na huruma nimeamua na wala sitageuka kwa hivyo licha kwamba kila kitu kinaharibiwa hapa mambo yajaisha kuna mengi yanayokuja kuna mambo makuu yanayokuja na lazima tuweze kuyaweka wazi kwa hivyo je unyakuzi wa siri 24:38-42 maana nyakati hizo kabla ya gharika kuu watu walikuwa wakila na kunywa wakioa na kuolewa mpaka noa alipoingia ndani ya ile safina hawakujua kuna nini mpaka ile gariza ilipotokea ikawakumba wote ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwana wa adamu watu hao wawili watakuwa shambani mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa kinamama wawili watakuwa na shaga nafaka mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa kwa hivyo tazameni hamjui ni wakati gani bwana wene takapokuja wanatumia fungu hili kufundisha fundisho la unyakuzi wa siri je imesema hapa kwamba mmoja atachukuliwa kisiri na mwingine ataachwa kwamba mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa ni kwa maneno mengine kwamba mwenye haki atachukuliwa malaika watawakusanya na kuwachukua juu kukutana na bwana hewani na wenye dhambi watafanywa nini watabaki hapa na kufa hakuna hapa usiri je kuna kutokuambatana kuhusu hii na ambayo tumeweza kujifunza wanae wanasema kwamba mpinga kristo atainuka baada ya unyakuzi wa siri lakini biblia inafundisha kwamba nguvu hizi zitazuka kutoka kati ya kanisa sio baada ya kanisa yohana wa watoto wangu liishasikia kwamba adui wa kristo anakuja na sasa adui wengi wa kristo wamekuisha fika na hivyo tuajua kwamba ni mwisho huu karibu watu hawa wametokea kati yetu lakini hawakuwa kweli wakwetu na ndiyo maana walituacha kama wangelikuwa wakwetu wangelibaki nasi lakini waliondoka wakaenda zao kusudi aonekana wazi kwamba hawakuwa kama wakwetu kwa hivyo wana dispensationalism wanafundisha kwama mpinga kristo atakuja siku za baadaye na atatoka sio kutoka katika ukristo badala yake kutoka katika jamii itakayotesa wayahudi wanasema hivyo haiendeni sawasawa na biblia na mpinga kristo hatoki siku za usoni anatoka katika na jinsi ambavyo tuliona katika wakati wa kirumi na anatoka katika mnyama wanne anatoka katika rumi kwa hivyo wana awako sawa kwa sababu haendani sawasawa na biblia lakini unajua kwamba dunia nzima ya kipentekoste na wabaptisti wanafundisha mambo haya haendi sawasawa sawa na biblia hakuna nafasi ya pili Wana, wana unyakuzi wanafundisha kwamba walio wadhambi watapata nafasi nyingine basi kama vile kila mtu hufa mara moja tu kisha usimama mbele ya hukumu ya mungu hakuna nafasi ya pili wahibrania 9:27 amua sasa ama wakati mwingine haupo mtu mwovu aache njia yake na mtu mbaya na aache mawazo yake yeye namrudie mungu naye atamrehemu kwa mungu wetu na kuwasamehe kabisa aizaa 557 wenye haki na waovu watawekwa wazi kwa wakati huo mungu ni mwenye waki atalipa taabu yenu na kuwapa faraja ninyi mlio na taabu nasi pia haya yatafanyika wakati bwana yesu atakapoonyeshwa kutoka mbinguni na moto wakao na malaika wenye nguvu je kuna sehemu ya pili hapa hapana lakini wanaunyakuzi haipo sawasawa na biblia chagua kutoka katika biblia biblia haiwezi kusema uongo acheni vikuwe pamoja mpaka wakati wa mavuno wakati huo nitawambia wavunaji kusanyeni kwanza magugu mkayafunge mafungu mafungu ya kuchomwa lakini ngano ikusanyike mkaiweka galani mwangu mathayo je hii ni siri je hii ni unyakuzi wa kisiri hapana kila kitu kinafanyika wakati bwana anapokuja kwa hivyo ni kusema kwamba dunia ya kiprotestanti inafundisha fundisho la wajesuiti alkaza na ribera ufuturism na preterism ilianzishwa na wajesuit na inafundishwa katika kanisa za kiprotestanti ni kinyume na biblia na ni uongo mtupu ukiwadanganya watu kuweza kutotii kanuni za mungu wa mbinguni fundisho la unyakuzi wa siri watu wa mungu waliofua mavazi yao lazima wapite katika dhiki kuu hawanyakuliwi kabla ya mambo hayo swali je wanaisraeli walinyakuliwa wakati ambapo mapigo yalianguka ndio ama hapana hapana walikuwa pale na waliangalia tofauti kati yao na wale wengine na baadaye wakaweza kuchukuliwa na nini kilifanyika kwa farao na majeshi yake yaliangamizwa hiyo ni mfano na ni kusema kwamba hiyo ni mfano wa mwisho wa dunia mmoja wa wale wazee akaniambia ni nani hawa waliovalia mavazi meupe na walitoka wapi nami nikamjibu wewe wajua akanijibu hawa ndio waliotoka katika dhiki kuu na kufua mavazi yao na kuyafanya meupe kwa damu ya mwanakondoo kwa hivyo lazima wapitie ma majaribu hawaepuki taabu na dhiki unyakuzi wa siri wanafundisha kwamba wakristo wataepuka viki na watachukuliwa mbali aendi sawasawa na biblia katika siku ile watasema hakika huyu ndiye mungu wetu tulimtumainia naye akatuokoa huyu ndiye bwana tuliyemtumainia kwake sisi tumshangilie na kufurahia katika uokovu wake kikundi fulani kitakuwa kinalia kingine kinafurahia kwa hivyo hakuna unyakuzi wa siri kuna kuja kwa utukufu wa bwana na kuna uharibifu wa wanaoishi walio waovu na waliokufa na dhambi wanabakia wamekufa waliokufa katika dhambi wanabakia wakiwa wamekufa kwa muda kiasi gani kwa miaka elfu moja na je ishara ya kuja kwake unaweza soma katika madhao i4 marko 1i luka na moja kutakuwa na vita na hofu ya mataifa matetemeko matete kama siku za nuhu njili taubiriwa kutakuwa kutakuana wakati wadhiki, kutakuwa kona wa dhiki kutakuana makristo uongo kutakuwa na ishara na katika jua na mwezi kwa hivyo ae, mambo tumeweza kujifundisha katika mafundisho haya na haya ni mambo madhao isrbl yesu akawambia sasa mnaweza kuyatazama haya yote kweli nawambieni hakuna hata jiwe moja litakalosalia hapa juu ya lingine ambalo halitaharibiwa hiyo ilikuwa ni mfano wa kila ambacho kitafanyika ulimwengu huu mungu ataharibu kila kitu yesu alipokuwa ameketi juu ya mlima amzetuni wanafunzi walimwenkea faragaani wakamuuliza tuambie mambo haya yatatukia lini na ishara gani itakaoonyesha kuja kwako na mwisho wa nyakati mathao 4 kwahivo apa ndio hekalu ilionekana hivi wakati ambapo iliharibiwa na tito waliichoma wali walitaka kuitunza lakini wakaipiga mshale wa moto na ikachomeka kama karatasi dhahabu ikayeyuka na myoto ikachoma kila kila kitu na kila kitu kiliweza kuvunjwa na wakachukua chuma yote pale utaangalia hiyo ni menora nembo yake katika mchoro wa tito wakati ambapo wale wa, wa, wachukuliwa walipochukua rumi siku ya bwana iko karibu iko karibu na inakuja haraka sikilizeni kilio katika siku ya bwana kitakuwa kichungu hata shujaa atapiga kelele siku ile ni siku ya gadhabu siku ya fadhaa na dhiki siku ya uharibifu na ukiwa siku ya giza na utusitusi siku ya mawingu na giza nene na kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota mataifa duniani yatakuwa na dhiki kwa sababu ya wasiwasi -wasi, kutokana na mshindo wa mawimbi ya, ma ya bahari watu watazirahi kwa sababu ya uoga luka shina inasema hivyo shina inasema taifa moja litapigana na taifa lingine ufalme mmoja utapigana na ufalme mwingine ni fungu sio tu mambo hapana hapa na pale patakuwa na njaa na mitetemeko ya ardhi na mataifa yatazuka kupigana mataifa mengine na wafalme na wafalme wengine neno taifa hapa katika kigiriki ni ethnos yani unaiona yani makabila na makabila mengine na baadaye ufalme na mafalme mengine hiyo ni nchi na kutakuwa na vita miongoni mwa mataifa na pia ndani ya mataifa kutakuwa na makabila yakipambana na makabila mengine watusi na wahutu na mambo makubwa ambayo yamefanyika na uchuki ndani ya rangi na kati ya mila na viti kama hivi vitaweza kuchemka sana katika siku za mwisho katika kristo lazima tuepukane na mambo haya hakuna mweupe wala mweusi wala taifa wala kitu kingine sisi ni ndugu na dada katika kristo na ni kristo tu ndio inaweza fanya kazi miongoni mwa wafuasi wa sheitani haiwezi wawezi fanya kazi hata edgar huve alisema soma omba na lia unapozingatia hali potofu ya kiroho la taifa la marekani yakobo 5:3 dhahabu yenu na fedha vimeota kutu na kutu hiyo itakuwa shahidi dhidi yenu ita itakula mili yenu kama vile moto nyinyi mmejilundikia mali katika siku hizo za mwisho mkuwalipa alipa mishahara watumishi waliofanya kazi katika mashamba yenu sikilizenyi malalamiko yao kilio cha hao wanaovuna mashamba yenu kimekuwa masikio mwa bwana na kutakuwa kona gasia katika uchumi makristo wa uongo na miujiza mikubwa tumejifunza matrea kujitoka maria akionekana dini zinafundisha kwamba kutakuweko na mwalimu mkuu wa dini atakayekuja helo ni waulize swali je biblia haifundishi jambo hili ya haya tu ni madini kubwa na wanafundisha kinyume na biblia wakristo wanasubiri kristo wabudhi wanamsubiri kuja kwa budha mwingine matrea na waislamu wanamsubiri manmani wahibu wanamsubiri krishna na wayahudi wanamsubiri masihi wote watashangazwa watashangaa kwa sababu hakuna ambaye itafanyika L licha tu kwa uongo lakini bwana atakapokuja watajua watimotheo inasema kumbuka kwamba katika siku za mwisho kutakuwa na nyakati za taabu watu watakuwa na ubinafsi wenye tabaa ya fedha wenye majivuno wenye kujiona kutukana mungu wasiowati wazazi wao tunaangalia mambo haya bila kupendana watakuwa ni watu wa nasa na ni wengi mm. na watajipenda wenyewe wakaidi wakikataa nguvu za mungu wakijifanya kwamba ni watu wa mungu hapa kuta kwako na amani ni bunduki tu tena wengi wataiacha imani yao watasalitiana na kuchukiana mathayo 24:10 kumi hiyo ni hatari mno unajua kwamba injili hii inaenda kuleta mpasuko unaona jinsi leta mpasuko na jinsi ambavyo watu wataweza kusalitiana na kuwatia wengine gerezani polisi hawathibithiki tena unadhani utakuwa salama pale gerezani hapana ikiwa mungu ayuko pamoja nao auna usalama haya ni mauaji pale japan ambao waliwaua hawa watu dunia itazeeka kama nguo kwa na shida za kiuchumi kutakuwa na shida za hali ya anga na utaangalia tufani za kushangaza majanga makuu na katikati ya mambo hayo yesu atawapenda wanyama walia ngombe za fadhaika maana hakuna malisho kondoo wamefanywa ukiwa e bwana twakulilia kwa sababu moto imeangamiza malisho mioto mikubwa hakuna maziwa wala asali hii ilitokea australia huko eninyo ilifanyika ilionekana hivi na moto ya california na damu mbaya na ukimwe tusijidanganye tunaelekea wakati wa majanga makuu anasema ishara zingine kuongezeka kwa maarifa kuongezeka kwa kazi ya kimashetani wengi wataiacha imani matatizo ya kiuchumi kuinuka kwa mafundisho ya uongo kuongezeka kwa kazi napenda hii hapa kutotii na uasi lakini wewe danieli yafunge na kuyatia muhuri maneno ya kitabu hiki mpaka wakati wa mwisho wengi watakwenda huko na huko maarifa yataongezeka neno la mungu litaeleweka vyema na kutakuwako na maarifa ya kawaida na itasaidia kusambaza injili na kutakuwa na roho wachafu wengi na wanyama hawa na nabii wa uongo na kila kitu hiki wakati bwana anapokuja na ni roho ya mashetani ikifanya miujiza napenda hii na humu bl magari ya vita yanafanya misukosuko barabarani yakikimbia nyuma na mbele uwanjani yaonekana kama mienge ya moto yanakwenda kasi kama umeme Uje uliona hili nadhani kwamba aliangalia kitu kama hii yani, kasi vumilieni hadi kuja kwa bwana vumilieni thibitishe mioyo yenu kwa sababu kuja kwa bwana kumekaribia yakobo 57 wakati mambo haya yanapoanza kutukia simameni na kuinua vinjwa vyenu kwa maana ukombozi wenu umekaribia bwana anakuja hivi karibuni na maelezo ya ndani tutayaangalia hivi karibuni tumeweza kuangalia kuhusu ishara za kuja kwa bwana na tumeangalia kwamba mambo haya yanapotokea simameni na kuinua vichwa vyenu kwa maana ukombozi wenu umekaribia baadaye tunazosema nimefanya bidii katika mashindano nimemaliza safari yangu na imani nimeitunza na sasa imebakia tu kupewa tuzo la ushindi kwa maisha ya uadilivu tuzo ambalo hakimu wa haki atanipa mimi siku ile na wala si mimi tu je paulo alitaka zawadi kupokea zawadi anapokufa hapana alitaka kupokea siku ile sio mimi peke yangu bali wote ambao wanapenda kurudi kwake kwa, kwa hivyo zawadi nakuja lini wakati bwana anaporudi dunia inafundisha nini fundisho tofauti wanafundsha a unapokufa nakufanyikia unaenda mbinguni na unapokea ujira wako na utarudi tena na kurudia mwili haina mantiki yoyote kwa hivyo katika siku hiyo ujira wako utaupata sio baadaye sikiliza mimi naja kama mwizi heri akeshaa na kuvaa nguo zake ili asija katembea uchi na kuona aibu yake ufunuo kumi na sita kumi na tano kwa hivyo kuna watu ambao watajua kwamba anakuja maana nyinyi wenyewe mwajua kwamba siku ya bwana itakuja kama mwizi ajavyo usiku watu watakapokuwa wanasema unajua kuna watu wanaosema hivi kila kitu ni shwari na salama ndipo warabifu utakapoangulia ghafla kama mwanamke anayetaka kuzaa na hakuna atakaye pona lakini nyinyi ndugu hamko gizani na siku hiyo haipasi kuajieni ghafla kama mwizi kwa hivyo unapojua biblia yako je wafaa kupatwa kama mwizi hapana haitakuwa kitu ya kushangaza lakini watu ambao wanataka mambo mazuri kuwa na amani ya milenia na mambo haya watashangazwa watashangazwa kabisa baba hamumkumu mtu yeyote bali ametia hukumu yote kwa mwana yohana 522 papa anasema kwamba mimi ndiyo hakimu hapana papa umekosea hukumu ni kwa mwana hukumu itaketi nao ataondoa mamlaka yake yaani mamlaka yale ya upapa kuharibu hadi mwisho danieli 76 hii namtaja kuhusu pamba pe, upapa na mamlaka yake yataondolewa danieli 7:13-14 katika maono yangu ya usiku nalitazama mbele yangu nikamwona naye fanana na mwanadamu akija pamoja na mawingu ya mbinguni akamkaribia huyu mzee wa siku na akaongozwa mbele zake hii siokuja kwa bwana duniani hii ni kitu tofauti akapewa mamlaka utukufu na ufalme wenye nguvu watu makabila zote na mataifa mataifana wa watu wamwabudu utawala wake ni utawala wa milele ambao hautapita na ufalme wake ni ule ambao kamwe hautaangamizwa kwa hivyo anafanywa mfalme mbinguni yesu kristo anachukua mavazi yake ya kuhani na kuvaa yale ya ufalme majaribio yamekwisha na baadaye mapigo yanaanguka duniani hapa na baadaye bwana anarudi na aja haraka na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu sawasawa sawa na kazi yake ufunuo 2212 22. biblia inasema kutakuwepa wakati wa dhiki kuu ambayo haijawahi kuwepo tangu kuwepo na taifa hadi sasa danieli 121 kwa hivyo kwa wakati huu baada ya kufunga kwa mlango wa rehema kutakuwa na wakati wa kutisha mapigo yataanguka na tutayazungumzia baadaye maelfu ataanguka katika upande wako makumi elfu upande wa kulia lakini haitakufikia hebu yatie ndani hadi hizi ni kwa macho yako utakayoitazama na kuona ujira ya wabaya hii ni historia ya biblia kwa sababu umefanya bwana kuwa ngome yako na makao yako kuna faida kumfuata bwana hata kama inaonekana kwamba hamna faida na inaonekana kama tuna matatizo katika sayari hii hii ni tumaini basi hakuna madhara yatakayokupata wewe wala maafa yatakayoikaribia ya hema yako zaburi 9 je hiyo siyo ahadi kubwa kwa hivyo gasia hizi ambazo zitatokea katika ulimwengu huu hakuna haja ya kuogopa ikiwa uko ndani ya kristo sasa yesu anaporudi tena kuna ni vita vya armagedon biblia in, dunia inafundisha nini kuhusu Armageddon? wanasema kutakuwa na vita katika mashariki ya kati na mara ya kwanza walisema waturuki wal, na hivi kwa sababu waturuki hawapo walisema warusi na wanasema warusi watakuja na kupigana pale na watu watakuja katika bonde hilo armagedon katika bonde la megido na kutakuwa na vita vikubwa na ufalme utajengwa katika sayari hii swali nauliza je inaenda sawasawa sawa na kila ambacho tumekisoma tulisoma kwamba bwana anapokuja nini kinafanyika katika miji ya ulimwengu huu inatandazwa hivyo ndivyo biblia inavyosema kila mji utatandazwa je inajumuisha pia yerusalemu ya dunia hii bila shaka ndio jerusalemu ya dunia hii itaharibiwa je tumaini la abrahamu lilikuwa nini alikuwa na subiri nini jerusalemu ya dunia hii ama ile ya mbinguni alikuwa nasubiri ile ya mbinguni je nani anayejenga mji huo nimeenda kuandalia nini makao kwa ajili yenu kwa hivyo vita hivi vya armagedoni ni nini wakakusanya wafalme pamoja katika sehemu itwayo armagedon kwa kiebrania ufunuo 16:16. 16. kwa hivyo neno la kigiriki hapa ya place ni topos na topos ina maana ya ndani na ya juu kwa hivyo inamaanisha kwamba hali ya akili kwa hivyo unakuwa na hali fulani ya akili itakayokuongoza kufikia sehemu fulani kwa hivyo shetani atawafanya watu hapa duniani kuwafanya kuwaua wale ambao hawatakubali mambo ya mashetani kwa hivyo topos ni akili ni hali ya akili joeli anaita bonde la yeoshafati zekaria anasema kwamba mataifa yatakusanywa pale yerusalemu inamaanisha kwamba watapigana dhidi ya watu wa mungu na moja kati ya hizi ni kweli nitakusanya mataifa na kuangamizwa katika bonde la yshaajoe 3:2 nitawakusanya mataifa pale yerusalemu na kupigana dhidi yao zekaria 42 je hapa, kitu ambacho hapa ni kuelezwa mfano na bonde ya hapa sehemu ambapo mungu anaingilia kati na kupigana dhidi ya wana wale yerusalemu inawakilisha watu wa mungu mungu ataingilia kati na kupigana kwa ajili ya watu wa mungu nani anayeharibu waovu kwa, kwa mwanga wa kuja kwake yesu kristo sio warusi warusi hapana ni bwana atamwangamiza kwa mng'ao wa kuja kwake sio mpinga kristo pale atakayeshindwa katika mashariki ya kati kisha malaika kishamalaikayasit akamwaga bakuli lake juu ya mtu yufrati maji akakauka ili njia ya wafalme wa mashariki iweze kutengenezwa ufunuo 16:12 ji hao ni warusi au waturuki ama jinsi ambavyo wanataka iwe lakini aiendi sawasawa na biblia nzima kwa hivyo kuna hiyo bonde hapa na pale juu ahab alikuwa na ngome ilikuwa ni beseni ambayo farasi wangekula na kunywa na bi, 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 birika za maji hiyo ndio vita vilipiganwa pale kwa hivyo bonde hili la megido ni sehemu ya kushangaza unapokuwa katika bonde hili la megido kuna mlima ambao unatokea katika sehemu hiyo na ni karmel mlima karmeli kulikuwa kona sehemu ambayo elija alisema chagueni leo mtakayemtumikia ni bonde la kutoa uamuzi chagua kwa ajili ya mmoja ama mwingine tukutane pamoja mahali pa hukumu ni nani aliyemchochea mmoja kutoka mashariki akamuita katika haki kwa utumishi wake hakukabidhi mataifa mikononi mwake na kutiisha wafalme mbele zake huwafanya kuwa mavumbi kwa upanga wake isaya anasema nini hapa nani huyu mfalme wa mashariki huyu ni masihi ni yesu kristo yesu ndiye masihi na je tunajuaje mambo haya hebu tuangalie hezekieli 2 kisha akanichuleta katika langu linaloelekea upande wa mashariki nami nikaona utukufu wa mungu wa israeli ukija kutoka upande wa mashariki inatoka na nani inakuja na nani inakuja na malaika wake wote na inakuja na utukufu wa baba pia na utukufu wake na sauti yake ilikuwa kama ya ngurumo ya maji yaendayo kazi nayo nchi ikang'aa kwa utukufu wake kwa hivyo nani hao wafalme wa mashariki wanaokuja au ni yesu na malaika wake yesu na malaika wake hiyo ndio tunaweza pata katika biblia sikilizeni bwana atakuja pamoja na maelfu ya malaika wake watakatifu kutoa hukumu juu ya binadamu hakuna kuja kwa harmagedon na mataifa yote yakija pale katika bone dogo hawatatoshea pale kwa hukumu wote kwa ajili ya matendo yao maovu waliyoyatenda kwa ajili ya maneno yote mabaya ambayo watu waovu walimkashifu nayo hivyo ndivyo itakapofanyika alikuwa amevaa vazi lililokuwa limelowekwa katika damu na jina lake huyo ni neno la mungu na majeshi ya mbinguni je tunapata picha hapa vita hivi ni vya namna gani ni vita vya mbinguni ni kuingilia kati kwa mbingu majeshi ya mbinguni yalimfuata yakiwa yamepanda farasi weupe wa na walikuwa wamevaa mavazi ya kitani meupe na safi kwa hivyo vita hivi ni mungu anaingilia kati ni armagedon yaani bonde la kutoa uamuzi na kristo anaingilia kati kwa ajili ya watu wake upanga mkali hutoka kinywani mwake na kwa upanga huu atawashinda mataifa yeye ndiye atakayetawala kwa fimbo ya chuma na kuikamua divai katika chombo cha kukamulia zabibu za ghadhabu kuu ya mungu mwenye uwezo yaani uharibifu na mji ule mkubwa mji huu ni upi ni mji wa babiloni babiloni ya kiroho na wote wanaokuja pamoja ikawa katika sehemu tatu nini tafanyika katika babiloni watakapoangalia mabaki haya yako chini na ushirikiano kati ya joka na yule mnyama na huyu nabii wa uongo nini tafanyika kwao zitaanguka chini zitazambaratika miji ya mataifa ikaanguka babiloni yule mkuu akakumbukwa mbele za bwana ili apewe mvinywa wa asira ya mungu kwa hivyo muungano huu yani chama hiki cha siri ya uongo itawekwa wazi na itaanguka chini kutatokea umeme kelele ngurumo na tetemeke kubwa la adri ambalo halijapata kutokea tangu mungu alipomuumba mtu ufunuo 1618 16. kwa hivyo mkeka utatolewa katika miji yote na miji itaanguka chini kila kisiwa kikakimbia jambo la kushangaza na milima haikupatikana tena kwa hivyo milima itatoweka na tetemeko hili itaharibu na visiwa vitatoweka kuna uwezekano mbili labda ma, visiwa vinazama ndani ama zinaungana tena na bara zote zinawekwa katika sehemu moja mvua ya mawe makubwa yenye uzito wa kama kilo hamsini kila moja ikawanyeshea watu yani mawe makubwa nao wakamtukana mungu kwa sababu ya mapigo ya mvua hiyo ya mawe nao pigo la mvua hiyo ya mawe lilikuwa kubwa mno lilikuwa mno awamheshimu mungu kwa sababu watu hawa wanaopigwa na mapigo haya ya mwisho awamkubali kwa hivyo wanamdhihaki haki je umeshawahi kuingia katika gala za seluji na kuona gala za mvua ya mawe ambazo nimeziweka akiba kwa ajili ya wakati wa taabu kwa ajili ya wakati wa vita na mapigano ayubu 3822 armagedon ni vita vya mungu akitumia matetemeko ya ardhi na mawe na barafu kuharibu watu ambao anataka kuharibu watu wa mungu ufunuo sita kumi na saba siku ya bwana imekaribia na ni nani, nani awezaye kusimama lakini huyu mnyama yaani ukatoliki alichukuliwa mateka pamoja na nabii wa uongo akachukuliwa na wote wakatupwa mzima mzima katika ziwa linalowaka moto wa kiberiki, kiberiti majeshi yao yaliwawa kwa upanga ni wafalme wa, wakuu na matajiri uliotoka kinywani mwa yule aliyepanda farasi nani anakosea hayupo hapa kuna mtu mmoja hayupo hapa nayo ni yule joka hayupo joka ni shetani yule aliyewakusanya watu katika namna ya kimizimu hayupo hapa mnyama ambaye ni ukatoliki na uprotestanti ulioanguka ambao uliingia pamoja na nguvu zote za kibabiloni zinaharibiwa lakini shetani anabakia naam bwana mungu mwenye uwezo hukumu zako ni za kweli na haki ufunuo kumi na sita saba wale wengine waliokufa hawakupata uhai mpaka miaka elfu moja yatimie huo ndio ufufua wa kwanza unajua kwamba hiyo inashangaza hiyo ni ufufuo wa kwanza kumbuka kwamba ufunuo umeandikwa kwa namna ya kikaya na tunasoma mambo haya kurudi nyuma ni kusema kwamba hizi mambo yameandikwa kurudi nyuma wengine hawafufuki lakini heri wao walioweza kufufulia katika ufufuo wa kwanza na maelezo yanarudi nyuma kwa hivyo wenye dhambi wanaoishi wanakufa na wale waliokufa wa dhambi wanabakia kwa miaka elum na ndipo wale waliokufa wakiwa wanamwamini kristo watafufuliwa kwanza kisha sisi tulio hai tutakusanywa pamoja na kumlaki bwana hewani na hivyo tutakuwa pamoja na bwana daima hesoni wz wa saba kwa hivyo wenye haki wanaenda mbinguni na wanachukuliwa kwa wakati mmoja na wanaenda mbinguni na wengine wanauawa kwa hivyo wale walio haki wanafufuliwa na wanachukuliwa mbinguni na kumkuta bwana hewani na wanakaa na bwana pale wanafanya nini hebu tuone katika siku ile watasema hakika huyu ndiye mungu wetu tulimtumainia naye atatuokoa huyu ndiye bwana tuliyemtumaini kwake sisi natumshangilie na tufurahiia katika uokovu wake isaya 59 utachagua ni kikundi gani ulicho nani kikundi kimoja cha kulia na kingine cha kufurahia timotheo pili moja kumi mbili lakini niko bado timamu kabisa kwani najua yule niliyemwamini tena ninahakika kwamba yeye aweza kukilinda salama kile nilicho nikabidhi mpaka siku ile je anazungumzia siku gani ni kurudi kwa kristo hakuna kitu kwamba kwamba ukifa unaenda mbinguni kwamba hati ukikufu unaenda kuzimu unapokufa upo katika kaburi na utakapofufuliwa aidha upo katika ufufuo wa maisha ama ufufuo wa mauti moja kati ya hizi na tutaendelea na kisa hiki na tutaangalia picha kubwa ya kile kitakachofanyika katika milenia na ni kisa gani kuhusu kuzimu tutazungumzia kwa undani je ipo ama haipo na tutaangalia nini kitafanyika katika urejesho wa mwisho wa ufalme wa mungu